chini ambayo imeandikwa subscribe, pia bonyeza na kengele. Yes, asante sana kuendelea kutufuatilia ELTV. Usisahau kubonyeza maneno mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe. Pia kengele itatokea nayo usisahau kuibonyeza. Yes. Jana uongozi wa Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram umetangaza beki mpya ambaye anatokea katika timu ya AC Vita akifahamika kwa jina la Yannick Bangala. Yannick Bangala ameungana leo na wachezaji wengine kama Mkoko, pia wachezaji wengine ambao wapo huko Morocco. Pia ukurasa wao wa Instagram Young African wameamua kutoa video ambayo inamuonesha akifanya mazoezi na akivalia jezi namba 18 akianza kukiputa hapa nchini. Kwa ufupi tu, Yannick ana umri wa miaka 27, alizaliwa mwaka 1994 huko Kinshasa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Naam, pia ametokea katika klabu ya AC Vita akiwa anacheza kama beki, pia yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Demokrasia ya Kongo akiwa na urefu wa mita 1.88. Hii ni ELTV, usisahau kubonyeza maneno mekundu hapo chini na ku like comment something like okay. Subscribe, bonyeza maneno makubwa hapo chini ambayo yameandikwa subscribe. Pia